in workshop yangu. And ilikuwa masaa ya kitu jioni saa moja hivi. When tu tulikuwa tumetoka hapa, tumefunga everything, tunajitayarisha sama saa jioni kuoga. Mimi nilicholewa na kelele kutoka kwa nikiwa kwa bafu. As in, nilisikia kelele. So mimi kutoka nje ndo nikakuta gari imepita na everything hapa. And then tukaanza kuona kuna mtu alikuwa amegongwa kwa hapa chini. Later tukadiscover there was another young boy on this other end. And then damages, hiyo gari moja, ilo wa green, mgongwa mbaya sana ikaumia, and the other car ilikuwa imelanda. Jana jioni tulipatwa na msiba, pali kulipatikana na ajali. Kuna gari moja ya mtu kibinafsi, ilikuwa inaendeshwa na kijana mdogo, mwenye alisababisha vifo vya watu wawili, baba na mtoto. Walikutana na ajali hiyo kama wanaingia kwenye boma yao. Na hapo kukapatikana majeraha kubwa, kuna gari ziliumizwa, kuna gari zilipata majeraha kwa sababu hiyo gari ile vile iliingia hapo, ilifanya accident kubwa. Kwa sababu sasa kwa hapo kwa garage, hakuna kitu kinaweza unganishwa, kila kitu kimeharibika, wenye boma hiyo wameenda hasara, hata nyumba imebomolewa. Na tunaomba serikali yetu ya county government ya Kiambu itusikize kilio yetu. Tunahitaji bumps kwa hii barabara. Tumepoteza watu wengi kwa hii barabara, vijana, wamama na hata wazee. Tungeomba tu kwa hisani tu ya Kiambu government watuwekee bumps. Na wakituwekea bumps tutashukuru sana. Na kwa hizo bumps zichorwe kwa barabara, kwa sababu kuna wageni wanapitanga kwa hii barabara, kuna malori, na pia inaweza sababisha hasara kubwa kama hizo bumps hazitakuwa zimefanyiwa kitu tunaita kupakwa rangi na kuwekwa posti za barabara kuonyeshana kuna bumps.